at first tunasema tuko na Superwoman na huwa na desturi ile ya kusema kwamba ladies first, eh. Tuko naye Habida, yuko live kwenye show na anazungumza kuhusiana na kazi yake na vitu ambavyo anafanya. Mengi umeshatueleza kuhusiana na vitu ambavyo umefanya Afrika Kusini, vitu ambavyo umejifunza. But kitu ambacho ningependa kujua ni kuhusiana na hii campaign yako ya Superwoman. Naona unajihusisha sana na watoto wa shule. Hebu tueleze kiundani. Si peke yake watoto wa shule. I want to remind women, hata wale wamefika pale wana wamefanya kazi kufika. So like me, nimefika pahali. Sijafika lakini lakini nimefika pahali. Yeah. And sometimes nasahau. Naam. Nanielewa? Yep. Unaka nyumbani, tuseme 2 weeks imepita hujapata gig. Yeah. Unanielewa? So what happens is saa zingine unajisahau. All that work you've put in. So I want to remind women that they're superwoman. Na kuna wasichana wadogo wadogo wanawaangalia. So it's to remind women of wale wamefika na wale wanatembea kufika. That we are all super women. Okay. Najua kwamba akina dada wanapitia changamoto nyingi sana na kuna vitu ambavyo labda unaweza ukasema ama ukashare labda vikawasaidia. What are some of the challenges ambazo wewe binafsi umepita na ungependa kushare nao na ukawapatia nguvu ya kuweza kujituma zaidi? Okay, I've been very open and I think it's taken a lot of strength to do this campaign. Yeah. So when I was 16, I was raped, so I've come out with that, and kumaanisha ujasoma hiyo nini ati sorry, hakuna shida. Nimeshtuka kwa niaba ya msikilizaji ambao wengi sana wanashtuka wakisikia kitu kama hicho kimemtokea msanii kama wewe na ume uliamua kutoka na kujizungumza. Unajua shida ya Habida is kila mtu ananiona I'm perfect. You know, kila siku niko na shida zangu. You know, nafunga nyele vizuri lakini saa zingine I'm not good inside, you know. But the idea of my campaign is to let women know that they have to keep on walking. Okay. You mentioned something to do with the rape. Hebu tueleze kuhusiana na hiyo na ili kufunza nini na unaweza ukawaambia nini, kwa sababu wapo akina dada wengi sana ambao wamepitia the same situation. Wamekuwa raped, wengine hawajai kujitokeza ama kuripoti, yani kuizungumzia kwamba kitu kama hicho kimewatokea. Lakini ni ngumu, you know, ni ngumu. I think the first step is to ujisame, because there's something with rape una you feel it's you, you know. Yeah. But ujisame kwanza, you remember that it's not you, because kama haujasema yes, then that means it should have not happened. So I think second step ni counseling, uonge na mtu, somebody you trust, and then support. Okay. Alafu keep on walking. That's my message. Keep on walking. Okay. Kuna kitu muhimu sana. Mtu ambaye anatenda kama hilo ni tendo la uhaini, yani ni tendo baya sana. Ni muhimu sana sheria ifuate mkondo wake. Kwanza tukianza na mfano, labda mwenyewe ulichukua hatua labda kushtaki ama ku, you know, the thing with me, the reason why I'm doing this is si kusema kitu. This is the first time I'm saying something. But so what I ile nataka kufanya is to use what happened to me for good. You know, okay. to show women that ata kama something like that happened to me, it did not dictate my future. Very true. Yeah, I'm here. Nime overcome and I will keep on walking. Actually, that's my next song. Okay. I'll keep on Walking. Nime shoot video last week. Okay. You'll tell us more about that. But kuna swali ambalo lina najua msikilizaji wa kawaida anajiuliza. Who did that to you? Ya ilahi. Who did it to you? Anajijua. And I just want to leave it at that. Imeshaisha. It was a long time friend? Ago. Is it a friend? Is it a relative? Evil. Is it? Okay, it was kulikuwa si tulikuwa na hang out wasichana about 4 of us. Very good friends. Alafu you know the way una hang out wasichana alafu wanaume. Si ndio? So kila saa alikuwa ananiambia nitakupata because I was a virgin. So basically siku moja, and this is a lesson to ladies as well, I got a little bit too drunk, and the story is he was taking me home, so I never got home that night.
sorry about it. No, hakuna kitu kusema hapo. You know, kila kitu yeah, kuna kisibabu. Inasikitisha. Yeah, it has its purpose. But it's good that you overcame. Yeah. Na uko hapa kuhamasisha kina dada wengine. Si vile unaniona, kwani would you tell? No, and that's the way a woman, a superwoman should be.